Sir, maziwa chap chap. Estella, ukiendelea hivi utachukuliwa Olympics. Hii kununua maziwa kila siku itanimaliza. By the way, niko na maziwa inakaa sana, haihitaji kununua kila siku. Why run to the kiosk every day for milk? With Brookside DairyBest, you can now buy more at one go because it stays fresh even without refrigeration. Estella, si umenitupa? Si ulinipa maziwa ya DairyBest. Mbona nikutembelee? Brookside DairyBest. Good milk, bila stress.